Alafu kuna hawa wanaotaka kuja, najua kwa mnakatishwa tamaa na watu. Ah, kubaya, watu wateso, watu walio. Jiulizeni vidole vya viganja vyako, yaani vidole vyako vimfanana, viko saizi moja? Haviko saizi moja, ili hali viko kwenye kidole cha, viko kwenye mkono wako. Watu wazuri wabaya wapo, cha muhimu kumwomba Mungu tu bahatike. Pia uzuri siku hizi, ukiona mambo ya nchacha waweza badilisha nyumba. Ha? Si lazima uendelee kama mahali ambapo wana waweze, lakini cha muhimu ni subra, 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 na kuomba Mungu akupe kibali. Au pia binadamu, ukiona anakupeleka hivi usimrudishie baya kwa baya. Akikupeleka hivyo, mpeleke vizuri. Ukiona anzidi, mwambie mamae, babae, nirudishe ofisini, nirudishe ofisi. Kwani kuna shida? La, hakuna shida, wewe mrudishe tu ofisi. Ukifika ofisini, sasa ndio wanasema sasa. Inshallah, Mungu atupe nini, tupe subra. Alafu msisahau kusubscribe, ku like, comment na kushare. Nawapenda sana.